Hello everyone, my name is Maombi Kalenga. I just come today to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Let 2023 be a blessing year to you, your family, your friends, and whatever you will do in 2023, let it be blessed in the name of Jesus Christ. Today I just want you to do something. Don't forget to watch my videos and share. A big thing you have to do is to subscribe to my channel and comment and share and like, and God will bless you in the name of Jesus. Amen. Hello kwa wote, kwa majina ni Maombi Kalenga. Ya nimekuja leo kwa salimu na kuwatakia Merry Christmas na heri ya mwaka mpya. Na kutakia mwaka 2023 uwe mwaka wa baraka kwako, wewe na familia, na marafiki zako, na kazi zako zote ziwe zenye baraka ambazo Mungu atakwenda kukubarikia. Na ninachokuomba kitu kimoja, usikose kutazama video zangu, usikose kusubscribe na kushare na kulike na kucomment, na Mungu atakubariki. Amen. Bye bye.